alafu mimi ni address kuendelea kwa hiyo sana. Mungu ni mwema, nifanye na naye. Mungu ni mwema na kila wakati. Shetani ni mwongo kila wakati na kila wakati. Tuseme ya kwamba asante kwa kukaribisha kwa kanisa kisho, na tuseme Mungu ni vizuri kuabudiwa kwanza, lakini pia madhabahu na Mungu hawachezini. Mahali serikali ya Ruto ilikosa kama kaidi vile alikosea Mungu ni kupeleka sadaka ya wizi kanisani. Ukipeleka sadaka ya wizi kanisani utakataliwa vile kaidi alikataliwa na Mungu. Hiyo sadaka itakataliwa. Kwa hiyo hiyo tunaleta kwa kanisa ile Mungu ametubariki naye na ile umefanyia kazi. Kama pesa ni ya wizi, ukipeleka kanisa unaenda kama vile Ruto ameenda. Unashikwa na spirit of confusion. Na mwongo kusema ya kwamba hii serikali imeua watu wengi. Damu ya watu ambao waliuawa Kitengela na Kenya yote iko mikononi ya William Samoei Ruto. Aombe Mungu amsamehe damu yake. Kama vile damu ya Abeli ilikuwa juu ya Kaini, hivyo ndivyo damu ya Wakenya iko juu ya Ruto. Na Mungu alisema Kaini awekwe alama, alama mbaya sana. Na hivyo tunaomba naye Mungu pia awaje Ruto alama mbaya. Asalamu alaykum.